shingapi? Eh? Aya. Toa hela, toa hela. Toa hela nimekwambia. Namu aligani mtazamaji wa Lupena Classic moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja hapa nimeshaweza kuchangamka na nimeshaweza kuwasili mtau mimi kama balozi wa usafi na mazingira nimeshaweza kuwasili mtau na nimeweza kuchangamka vizuri kabisa na leo tunaelimisha wananchi namna ya kuweza kupingana na vipindupindu watu wanakuwa wanakula vyakula bila kunawa mikono kwa hiyo mimi kama afisa naweza kutoa elimu kuhusiana na vipindupindu watu waweze kupata magonjwa watu wanakuwa wanapata magonjwa na kama unavyoweza kuona na hapa ndo sehemu ambayo watu wanapata chakula umeona bwana mkubwa amekaa na chati hapa na yeye huyu bwana mkubwa na yeye ngoja tuongee naye mawili matatu mambo vipi kama kawaida kama kawa mbona unanicheka mimi nakuja kule nasikia unanicheka tu kwa ajili gani amna nimefurahi tu kukuona nimefurahi tu umefurahi kuniona nimefurahi kuona humu umeweka gani humu maji tu umeona mtazamaji amesema kuna ugoro humu na shinga tuna Nini ugoro? Kisi ugoro. Uzi ugoro? Yeah. Bana tuna leo tuna kampeni mtu akitukosea akitukosea akiwa anakula bila kunawa tunamlatua makofi na akifanya kama hivi ana umeona tayari bwana mkubwa anatuma nauli sasa kweli kabisa vijana kazi hamna unaanza kumtumia nauli anakula umeona bwana mkubwa analia hapa ametuma nauli na ameliwa nauli ameliwa nauli huyu bwana umeona ana chat hapa ameliwa nauli na huyu umeona message hiyo anasema siwezi kuja nimepata dharura maana yake ameshaliwa nauli bwana mkubwa nauli inauma hapana hapana umeona amesema ana msiba mzito kwa sababu nauli nauli aliyoliwa hiyo ni kubwa kweli bwana mkubwa si tu hapa tunaendelea na operation ya sawa umeona bwana mkubwa amechekelea amefurahika amesema yeye anauza ugoro hapa ni sehemu ya mgahawa na umeona sasa tumekuja kutafuta tafuta za size Salama. Maona mtazamaji tunatafuta matukio moja kwa moja tuko live bila chenga na huu ni mgawa wanaweza kupata chakula na umeona sasa hapa mezidi kuchangamka na mimi kama afisa nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuchukua haya matukio na hapa ili eneo umeona chakula kiko hapa kinapatikana na pilikapilika zinaendelea mtazamaji pilikapilika zinaendelea mimi kama afisa ngoja niweke sawasawa mambo sawasawa kwa ajili ya kuweza kuchukua mimi kama afisa niweze kuweka mambo sawasawa na kuweza kagua mazingira kama yamekaaje umeona mimi kama afisa siulizi lolote umeona hii pilipili mimi kama afisa lazima niangalie hii pilipili ina kiwango cha kuliwa na binadamu kwa hiyo mimi kama afisa lazima nikague hii pilipili ili pilipili wameileta ilikuwa haijakomaa vizuri kwa hiyo pilipili iko chini ya ulinzi nimeshainasa naiweka mfukoni nitaenda hata kulia chakula kwa nini wauze pilipili haijakomaa vizuri wanawapatia watu pilipili haijaiva vizuri kwa inakuwa sio kali kwa watu wasipaliwe na pilipili isiwawashe wewe umeona mama na yeye amechekelea mama kwa nini mnauza pilipili hazijaiva vizuri pilipili ndivyo tulivyozipata hivyo ndivyo zimeshavunwa hivyo kwamba hazijakomaa vizuri. Umeona mama amesema kweli pilipili hizo wanakili kosa kwamba pilipili mtazamaji moja kwa moja tunaenda lazima chakula ngoja kwanza. Umeona sasa tukio limeshaanza na pameanza kuchangamka na mimi kama afisa lazima chakula kionjwe. Chakula lazima kionjwe na lazima nionje chakula. Umeona sasa panazidi kuchangamka vizuri kabisa lazima chakula nionje. Mimi kama afisa lazima chakula kionje. Unakulaje chakula? Vipi jamani? Hiki chakula lazima kionjwe na mimi kama afisa lazima nipime chumvi. Lazima niangalie chumvi kama Hakuna lazima nionje chumvi. Ukila chumvi imetoka wapi kwani? Hakuna lazima nionje chumvi. Chumvi imekaaje? Haya ngoja sasa ni mimi kama afisa lazima niangalie hiki chakula kimekaaje. Umeona mama? Sasa kwa chakula kama hiki mtazamaji. Chumvi imezidi kidogo. Sasa mimi kama afisa lazima niangalie chumvi kama imezidi. Manangu sio halali kwa kutumiwa na binadamu. Sasa mimi lazima niweze kuonja umeona chumvi imekolea kidogo lazima niweze umeona sasa mambo yanaanza sawa sawa kabisa shida gani kaka kwa nini unakula bila kunanili kuuliza una shida gani unachafua chakula una shida gani hakuna lolote wewe una shida gani kula wewe si mdogo sana umeniharibia simu kabisa wewe yaani chakula nimenunua bei yote unakuja kuniharibia kweli
Hamna leo. Sijapenda kabisa. Nini shida lakini? Tulikuwa dada. Kuna shida gani hapa? Tunakula kwa ustaarabu wangu afu mtu anakuja kunitetea. Dada tulikuwa na shoot. Sijapenda kwa kweli. Tulikuwa na shoot. Una shoot nini? Una shoot nini? Haya. Tulikuwa na shoot. Eh? Umefanya nini hapa? Tulikuwa na shoot. Kwani unakula chakula changu? Tulikuwa na shoot. Kwani unachezea chakula? Nani? Tulikuwa na shoot. Kwani mimi ni msanii nimekwambia? Mimi ni msanii. Sio msanii lakini tuko na shuti. Kama kulipa nitalipa dada. Kama unalipa shilingi ngapi? Haya. Toa hela. Shilingi ngapi dada? Dada shilingi ngapi chakula hicho? 2000. Toa 2000 hapo. Tunaomba kwa 1000. Yaani nimekuja na leo. Yaani nakuja na dada zangu huku kuja kula chakula afu nakuja kuniharibia. Hamna. Sijapenda kabisa. Toa hela. Cameraman fanya faster. Asa nitukushisha vipi na kati wewe unanipotezea muda natoa hela mbwa kabisa wewe natoa hela piga magoti hapa mimi nimekwambia ni msanii hapa wewe mimi nimekwambia ni msanii sawa subiri wewe nimekwambia tukashutie kule sawa nalipa nimeweka hela mbaya chakula ngumu hapo sasa hivi sawa natoa hela wewe nimekwambia kabisa mbwa acha kujitetea nimesema toa hela sawa. Wewe nimekuambia tukashutie kule umekazana tushutie hapa. Tukashutie kule umekazana tushutie hapa. Unaona mambo kama haya? Sio ninavyokula. Toa hela. Sawa, natoa. Mambo kama haya mtu unakuwa una toa hela. Kwanza leta zote shilingi ngapi? Sasa hiyo hela nyingine anauli dadangu. Mama chukua hela yako. Chukua 2000. Sio kipindi ninachokula wewe mtu anapigwa pale unaendelea kurekodi. Sio nyekwe sahau ni wewe mtu anakupiga pale unaendelea kuangalia. Sasa mambo gani mpaka nimepigwa sasa? Wewe vipi bwana? Vitu vingine mtu anakuambia acha wewe unaacha. Na wewe atakuja kunisaidia mimi. Sio kipindi nakula wewe kuja kunisaidia. Wewe vipi? Tukakiwasha hapa. Kwanza mambo la kumaji. Sio changamka bwana sinaguru. Hapa maji nakata. Dukani. Duka zamani. Twende mbele. Mbona tembelesha hivyo wewe? Mbona tembelesha sana? Sasa utembea haraka akija. Sasa si tunapambana naye. Basi upigwe ndo maana. Inabidi ndo maisha. Nakusaya matu. Hili hapa duka hii. Hapa. Watazamaji, hii kazi na changamoto kweli kweli, kama hivi kushachangamka. Hili hapa. Samahani, unaweza kuona maji? Shikamoo.